we have seen history being made in IJARA. And I told him what happened. He told me the Kenya Defense Forces are sweeping the hospital of IJARA. They're cleaning the hospital of IJARA. Something that, that has never happened. He told me when we see the people in uniform, we used to run away. But today, we feel like hugging them. So that is the relations we are developing. Thank you very much. Simu, wawazee, wale wanajua kila mtu, please confirm and identify the person positively. Ndiyo mkiona ni mtu wa IJARA, basi ni mtu wenu. Mkiona ni mtu mwingine, sisi wote tutawahamia na tutawafuruka pamoja sisi wote. Hiyo ndiyo maombi yangu ya kwanza. Ya pili, maombi yangu ya pili ni vile Deputy Governor ameomba. Ni hapa kutoka Ruka tu IJARA. IJARA tu Sangailu. Hiyo njia tunatumia sisi wote, nyinyi na sisi. Because of interest of security, hiyo njia sio mzuri sana. Tunatafuta ufadhili, tumeongea na serikali ya national government. We are trying to reset resources all over. Lakini meantime, tunataka something ambayo inaweza kutusaidia for meanwhile. Ya mwisho ya maombi yangu ni nimeongea na Kenya Defense Forces team na nikaomba. Maombi yangu ni tuko na sub county mpya ambayo inaitwa Bodhai. Hiyo huko ni katikati ya Boni Forest. Tunaomba tukue na airstrip. Tunaomba kwa hasani yenu mtutengenezeni airstrip hapo ambayo you know we can go to do service delivery kutoka county government na national government pia. Hiyo ni maombi. Ya mwisho yangu ni kuwashukuru. I just want really to appreciate you. The government, governor amesema yote that this community are peace love peace loving community. People who have always been community policing. They have always identified any person who come here because hao wote ni wadugu, wanajuana. Hakuna mtu hajui mwingine katika IJARA. Ukisema mimi ni mtu mtoto fulani, everybody knows. So yangu ni kusema asante sana, tumeshukuru, tuko na historia vile ule mzee jana aliniambia. Na hii historia nataka iende mbele, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja na tusaidie wananchi wetu. Asanteeni sana, Mungu awabariki. Sasa hebu tushike mkono tumuinvite our senator. Haya, moja, mbili, tatu. Karibu senator. Assalamu alaikum wa tuja IJARA board. I'm the commander and team. Honorable Sophia, Senator, His Excellency DG, the CSC, Deputy County Secretary, and all other medical teams who are here. Jambo ni nyote na wasalamia. Mi natoka tu Lugo, na niko hapa tu na washukuru wanajeshi. Siku, kwa tunawapigia wakua kusaidia tu madawa na daktari pia. Ami komanda, pongezi kwenu, mumetoka kwa ile jukumu lenu kuu, mumekuja kufanya kazi ambayo si yenu haswa. Na hiyo tunashukuru, na inaonyesha ya kwamba wanajeshi wetu wako imara kwa kuboresha maisha ya watu yao. Kwa hivyo tunataka hii uhusiano mzuri iendelee ili mfanishe watu yetu sisi sote. Na kwa hayo machache, kwa niaba ya watu ya IJARA constituency, na washukuru na waombea pongezi. On a military, they used to run away. But we are happy now, all that is behind us. I think watu wetu pia sasa wameelewa, nile wanaweza kana security forces. Na Kenya Defense Forces, from their activities and the way they carry themselves and what they do for the people, I think also that image of brutality is long gone now. So we appreciate what KDF is doing. I specifically want to appreciate the donations that were given today here. This one, labda nyinyi mnaona ni kitu kidogo, lakini sisi kama viongozi wa county hii, hii ni kitu kubwa sana kwetu na wananchi wa county hii.
So tunashukuru komanda na watu wako, na tunasema Mungu awabariki. Ya pili, ningependa kama mimi in charge of county deputy governor, we have a structured MOU with the KDF in terms of giving back to the community, so that at least we have a coordinated way of doing things from our center. That kind of a structured MOU. Apart from this, I think the only other area in terms of healthcare where the KDF can assist us most is our referral systems, our referral areas. As you are told, like for example, the MCA Lugo, there are areas where even the local, transport system cannot reach. But because of the KDF ambulances and their security system, I think that those are some of the areas where you can come in strongly to assist, you know, in the referral system. That is one key area where we want us to partner. The other thing is about, I know there are so many other projects that were done here. Definitely the senator will enumerate all those. It's about security, I mean counter violence extremism, CVEs. I think that is a key and a core area for you guys. I think you can partner with the locals here. They are peace loving. They are people who have never experienced insecurity apart from the last few years. You go back to the history of this area. Even these people you see around here, IJARA. Wakazi wa hapa IJARA na constituency here IJARA. Nafikiri kwangu binafsi ni aibu kuuliza zaidi ya hii. Hatutaki kuuliza zaidi kwa juu tunajua kazi ya wanajeshi ni ya kuleta usalama, na hiyo kazi wanafanya vizuri, na sisi kama wakazi wa IJARA lazima tushirikiane na wao kwa kupatiana information ambaye inaweza kusaidia kuleta usalama. Hii usalama si ya kwa sababu yao, ni kwa sababu yenu nyinyi wakazi na sisi watu wa IJARA. Kwa vile ni muhimu tushirikiane na wao. Nadhani hayo mambo mengine kwa komanda wa army umeelezwa, ni maombi ya watu. Kama inawezekana tutashukuru, kama haiwezekani tunajua tuko na serikali ya county, ni wajibu yao pia, wao lazima wafanye kazi. Lakini wanajeshi, nafikiri vile mnaendelea ni hivyo hivyo tu, tutaomba muendelee hivyo hivyo, wala si zaidi. Vile mnaendelea ni vizuri, mnashirikiana na wakazi wenyewe, mnajua shida yao wao wenyewe, ile shida wao wanaoeleza, hiyo tu ndio mngawatimizia. Kwa hayo machache, tunawakaribisha sana IJARA na tunasema asante sana. Lieutenant General Commander, with your permission, kama wakazi wa hapa IJARA, wazee walitaka kutoa shukrani kwa wazee. So anasema ni wavalishe, lakini nawaambia protocol haikubali kama iko uniform. So mzee, Lieutenant General, ulipokuwa unaongea niliona kweli unajua vijiji zetu zote, na vile ulikuwa unatamka jina zake ni kama mkazi, nikajua kweli unajua tayari mila yetu na vijiji zetu. Sasa kwa mila yetu sisi tulikuwa tunafikiria kitu ambaye tunaweza kupatiana kama shukrani ambaye inaandamana na mila yetu. Tukasema kwanza hatuwezi kupatia Lieutenant General ng'ombe kwa ajili ya hizi pandisha kwa helikopta. Tulikuwa tunataka kitu ambaye unaweza rudi naye Nairobi. But also with your permission, is one of your officers wakazi walikuwa wanasema they wanted to appreciate and to thank him. Maybe I will start with him first, alafu tukuje. Wakazi walisema wanatoa
kijana yao hapa, Brigadier Rashid, amekuwa kijana wao vizuri. With your permission, nakupatia hii zawadi kidogo. Kwa pande ya nafikiri seneta ameongea vizuri, amesema yeye hataomba kwa sababu na unajua seneta, kwanza tunakupongeza kwa sababu